Yes, bwana, hii ni exclusive interview na Hamisi BSS. Tunamfahamu Hamisi BSS, alikuwa ni mshiriki katika shindano lile la BSS. So leo kupitia Ben TV Media nikasema na bii tuweze kupiga na story mbili tatu, tuweze kufahamu ma story mengi juu yake. Na by the way, tulifahamu kwamba alikuwa na skendo fulani hivi kuweza kutoka na naweza kusema ni nani ule Kajala, I mean Paula Kajala. So alifanya interview mbalimbali, so tukasema sokesi sana bii tu kupitia Ben TV Media tuweze kupiga na story hapa siku ya leo. Inakuwaje mzee? Kama kawaida, nakuwaje chief? Fresh. Noma sana. Kama kawaida. Mungu mwema. Mipango inaenda kweli mzee? Mipango inaenda. Kabisa. Kabisa. Dada yetu anasemaje? Yupi tena? Ah, mzee. Beni bwana. Dada yetu yupi tena? Unaona mimi nipo hapa nimetulia yeye. Kwa nyumbani? Wapi? Stories zilikuwa zinasemekana kwamba unatoka na Paula na Kajala na ukafanya baadhi ya interview mbalimbali mzee wangu. Story tu. Ziko za kweli. Kama za sungula na paka, sungula na fizi, ni story tu. So kikubwa si tupo, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana. Yeah. Game muziki unaendeleaje mzee? Muziki namshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku mabadiliko yanaonekana, kama watu wanavyoona ngoma zinatoka, videos zinashutiwa. Kwa hivyo tunaishi. Mashavu yanatoka, tupo. Okay, baadhi ya watu au comment mbalimbali zinakuwa zinaongea sana kuhusiana na washiriki ambao wanashiriki shindano la BSS kwamba baada tu kumalizika kwa shindano lile, wao wanakuwa hawasikiki tena. Lakini imekuwa tofauti sana kwako. Tupe siri, una nini mzee wangu mpaka umeweza kumaintain mpaka siku sasa hivi? Unajua mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tupo na tupo wazima, tunapambana. Unajua watu wengi sana wanashindwa kuelewa lengo kubwa la Bongo Star Search, unaelewa vizuri. Bongo Star Search wao wanakumulika au wanakuleta duniani watu, bwana huyu ni fulani, jamani kuna mtu anaitwa Hamisi. Kwao wao kazi yao kubwa ni kukutambulisha kwa watu, unaelewa vizuri, ili watu waje kushike mkono, watu waje kusupport, unaelewa. Ndio maana BSS ni tunaenda tunashiriki, labda wenye kuweza wanafanikisha, unaelewa, wenye kuto kuweza naambiwa mkajifunze zaidi, sio, unaelewa vizuri. Kwa nijibu swali lako kwamba kwa nini washiriki wa BSS hasa hasa akiwa washindi baada tu ya pale waga wanapotea au wanakuonekani tena. Unajua kila mtu na vile Mungu alivyomjalia. Watu wengi tunakuwa na kitu kimoja, tunatoka Bongo Star Search. Tukishapata zile nafasi, unaelewa vizuri, zile nafasi za kuonekana na kuzingatia, tunakuwa wanatu promote sana kwenye mitandao ya kijamii, ukija kusoma redio, ma TV tunaonekana sisi kadhalika. Wanashindwa kuelewa kwamba maisha haishii pale, au tunashindwa kuelewa kwamba maisha haishii pale. Wengi wetu tukimaliza pale tunajisahau. Mimi si ndo Hamisi, utaniambia nini? Unaelewa? Na umaarufu mitandao yangu ya kijamii labda imekuwa